Mama! Ma pensi che tu ci trovi? No, tu anche io! Caleria! Mamma! Togli via! Ikiwa kama mimi ni mzazi wako mamako niliyokuweka mtu bodi miezi tisa, haraka rudi hapa. Rudi! Mungu anatakiwa naangalia sehemu ya kuniazibu. Watu kunizibu na mke wangu, unamfuza nini? Unamfuza nini? Acha kunipiga mimi ama, acha kunipiga ama, acha kunipiga. Kipindi mimi nasoma, nilishawahi kumba msichana mimi. Unajua na mwanamke anapita. Mimi ni mkeo. Kama unanitambua hilo, kwa nini uko mpinzani katika swala zima la kwenda kupima? Ni sigani ulivyonifunzia adabu? Unayenyoa mkono wako kulinda kuingisha katika shamba fulani? Nilikuwa nataka kwenda kupima, lakini kwa nini umenifanya? Mimi nani na mimi sitoweza kwenda kupima? Chapa!